Shana mabianu kabanu hajahao, ungo handu zao, shana muzise, owana rawa tendeza, usawa wana mduzo wa wana chasuwa tende, sirela na suti uha, gandowo zisa ukabula handu za hobo perezida, wanangiwa mashuhuli, engenge la dimuo, ujaribwe mashuhuli yao, asalamu alaikum wa rahmatullahi.
wanambi ando wanesheri ziza ukavanu sisi waroja uteu rejete rihuwa na uri kutuwa wa isa mkono wanibijia tupia wa mkono uwe mwini ya kutla na ya kama mkakari uwe mkani tete para hiu sabuzi karanzi wakati na kote para hiu sikamrumishi wa daula I'm going to go to the house. Thank you.